Di cosa la muoio? Di cosa la muoio? Mimi nataka kusema hivi, gavana Sakaja umerudi chini sana. Ile ni jambo chini. Kama unaweza kuja katika soko ya Mudhurwa kwa choo ya community, ile mimi ni shareholder niliwachia mtoto wangu, unasema mtoto wangu afurugwe kwa sababu siko kipande yako. Ndio nataka kukuuliza, mimi nilikuchagua. Nikakufanyia kampeni ukachukua kiti. Na saa hii wewe unakuja kunifuruga, unadhalilisha ni watoto wangu. Waje kutisha watoto wangu, nitafuta mimi. Mtoto wangu atakaa kwa share yangu katika Mudhurwa. Siasa kando, biashara kando. Hey. Mimi nimesema hivi, mimi siogopi mtu. Na kama nasakaja nakwambia, tafuta wakubwa huko juu. Wacha na mimi mtu wa chini, niwache kutishia watoto wangu maisha. Watoto wangu ni wangu. Biashara ni kando, siasa ni kando. Yeah. Sababu niliwashinda Mudhurwa ndio nasikia vibaya. Ha? Mimi nakukwambia hivi, nataka kuweka naomba hii yote kwa president wetu William Ruto. Na mdogo wake Rigathi Gachagua. Nyinyi mletea huyu mtu anaitwa governor. Mtu mbaya sana. Adui ya Mkikuyu. Anapiganisha Wakikuyu na Wakikuyu. Anaita baadhi ya wanachama wanakamati wa soko. Anawaita huko Shakaona anapatia soko. Anawapatia pesa. Anasema hataki kuona sisi akiingia Mudhurwa. Hataki kuona mtoto wa sisi na Mudhurwa. Wachana mtoto wangu governor. Wachana mtoto wangu governor. Mimi nakuuliza rais na makamu wake. Angalia ni mambo huyu mtu. Huyu mtu Sakaja ni mnyama. Ni mnyama na pendi Mkikuyu hataki mfanye biashara. Anatutishia maisha sisi. Mimi natishia maisha na mtoto wangu. Mtoto wangu amefanya nini? Mtoto wangu amefanya nini Sakaja? Wachana mimi familia Kisakaja. Wachana mtoto wangu Sakaja. Wacha kunitishia maisha. Umekuwa kitu watu Shakahola, ukiwapatia pesa, ukiwaambia nipige. Sasa hivi umeita baadhi ya wanakamati katika soko la Mudhurwa. Unaambia wapige mtoto wangu. Mtoto wangu amesaidia na raia. Amesaidia na raia katika Mudhurwa. Wewe ni shindwe. Niogope, sawa.